China imearifu leo kuwa inatoa chanjo za COVID-19 kwa nchi karibu 40 za Afrika, ikiongeza kuwa haina malengo mengine zaidi ya ukarimu. Wachambuzi wanasema hiyo ni krata katika diplomasia ya chanjo. Afisa mmoja wa wizara ya mambo ya nje ya China amewaambia waandishi wa habari kuwa dozi hizo za chanjo ya COVID-19 zitapelekwa katika nchi ya Afrika ama zimetolewa bure ama zimeuzwa kwa bei nafuu. Afisa huyo Wu Peng amelinganisha kitendo hicho cha China na msimamo wa baadhi ya nchi ambazo hazikutaja na kusubiri hadi pale raia wake wote watakapopata chanjo kabla ya kuruhusu chanjo wanazotengeneza kusafirishwa katika mataifa mengine. Inadhaniwa kuwa bila shaka alikuwa akipiga kijembe Marekani. Wu amesema ingawa China pia inaamini kuwa ni lazima raia wake wote wapate chanjo haraka iwezekanavyo, haifumbui macho mahitaji katika nchi nyingine na inafanya iwezekanavyo kutoa msaada. Afisa huyo ambaye anaongoza kitengo cha Afrika katika wizara ya mambo ya nje ya China ametolea mwito jumuiya ya kimataifa kufuata mfano wa China, wakati Marekani ikishutumiwa kujilimbikiza dozi za chanjo za COVID-19, rais wa nchi hiyo Joe Biden Jumatatu wiki hii aliahidi kutoa dozi milioni 20 kwa nchi nyingine katika muda wa wiki 6 zijazo, kiwango hicho kikifikisha msaada wa chanjo wa Marekani kwenye dozi milioni 80. Utawala wa Biden haukuweka bayana nchi zitakazonufaika na chanjo hiyo. Shehena hizo mpya kutoka Marekani itahusisha chanjo zilizotengenezwa na makampuni ya Kimarekani ya Pfizer, Moderna na Johnson and Johnson. Aidha, siku za nyuma utawala wa rais Joe Biden ulikuwa umeahidi kutoa dozi milioni 60 na chanjo iliyotengenezwa na AstraZeneca ifikapo mwisho wa mwezi ujao. Hapo jana baraza la usalama la Umoja wa Mataifa lilitaka kasi ya upatikanaji wa chanjo bara Afrika iongezwe. Ilieleza wasiwasi juu ya ukweli kuwa Afrika imepata 2% tu ya chanjo ya COVID-19 zilizosambazwa kote duniani. China imekuwa ikipata mafanikio makubwa katika kile kilichopachikwa jina la diplomasia ya chanjo, kwani tayari imekwisha jitolea kusaidia nchi 45 kwa dozi zaidi ya milioni 500, ikiwa ni kwa mujibu wa takwimu zilizokusanywa na shirika la habari la Associated Press. Arnold Kidi kwa mujibu wa DW.